sayyidul istighfar. Istighfar nayo ina bwana wake. Kama bwana wa nyama ni kuku, na bwana wa istighfar ni hii hapa. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta. Mola wangu, wewe ni mola wangu. Hakuna mwingine anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe. Khalaqtani. Wewe umeniumba mpaka mwisho na mwisho. Hii unapoisoma unasamehewa makosa yako, hata iwe wewe utakuwa katika cheo kikubwa sana. Isome hiyo kila jioni, kila usiku, kila asubuhi, kila wakati. Adhkaru sabaha wal masaa zipo maathura zilizopokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Au nenda katika kitabu nilichokitaja cha al-Imam an-Nawawi na vitabu vingine kama al-Hisnul Muslim na vinginevyo vingi ulama wameleta. Upick up zile, uchukue adhkar, iwe unazisoma asubuhi na mchana, utaona unapotoka. Ulimwengu huu si wetu sisi peke yetu, kuna viumbe wengine hawatutakii hata kheri. Kuna wengine ile kukuona tu unatembea, yeye anaumia, anafurahi tu pale anapokuona wewe umelala kitandani. Sasa dhikri kama hizi za kuwaziba ziba watu aina hii, wallahi kuna baadhi ya watu ungewauliza, "Hey, unapenda nini?" "Mimi napenda fulani afe tu." Asikuone tu katika ule mwili. Kwani alikufanyaje? Ah, basi tu mimi simpende tu. Hili ni wali wali mwangu. Unajua na, kama unasimama pale unataka kuongea, basi 5% au 10% ya wale watu, kabla hata hujaongea kitu, watakupenda kwa appearance yako, ulivotokezea, labda anaka full, uko smart, basi watakupenda tu, hawajasikia hata unasema nini. Na kuna 10% watakuchukia hata hawajajua utasema nini. Basi tu umemchukia kwa sababu ya vile appearance yake ilivyo. Ile 80% iliyobaki sasa, ile itasubiri. Kwanza nitakusema nini? Kile atakachokisema sasa ndio kitatufanya tumpende au tumchukie. Ile binadamu wako hivyo. Sasa ukianza kusema oh 40% watakupenda, 30% watakukataa na kukuchukia kwa kile ulichokisema tu. Kwa hiyo ridha aljamii ghayatun la tudrak, kutaka kuwaridhisha watu wote ulimwenguni ni malengo ambayo hayajafikiwa hata na mitume. Kwa hiyo usije ukalala ukaamka ukaona kuna watu wanakuchimba siku zote, mpaka wengine wanakuendea kwa waganga kutaka wewe utoweke tu duniani. Umewafanya nini? Hakuna, hawapendi tu kukuona. Je, kama umewazidi kwa 1, 2, 3, mengi yatakukuta. Ndio maana umeambiwa kuna silaha ya muumini. Silaha gani? Wudu kila wakati na dua. Na hizi dhikri. Asubuhi ukiamka, dhikri unaleta. Eh? Unapokuchwa jua limekuchwa salama, dhikri unaletwa. Si wanadamu tu, majini wapo. Si wao tu, wanyama. Du kullu dab. Allahumma inni a'udhu bika min kulli min sharri kulli dabb anta akhidhu bi nasiyati. Paka nyingine mtume umetufundisha, ya rabbi nikinge na shari za kila chenye kutambaa. Venye kutambaa ni vingi, anta akhidhu bi nasiyati, ambao nguvu zako wewe ndio unaweza kukikamata kila kitu katika utosi wake. Basi muombe Allah subhanahu wa ta'ala, usikae hivi hivi tu. Dunia hii si yetu peke yetu, imejaa sisi kwa sisi. Ndo zimeshushwa zile muawidhat. Kul a'udhu bi rabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri nafathati fil 'uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Yaqul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil qannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, min al-jinnati wan nas. Basi dua silaha yake na nyuradi silaha yake ni kuficha haya ambayo yanaweza katukabili. Mwenyezi Mungu atujalie watu wa dhikri daima, wenye kumtaja na kumkumbuka Mwenyezi Mungu kila wakati. Tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a, wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma innaka 'afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ya tawwab tub 'alaina warhamna wamdur ilaina. Ya tawwab tub 'alaina wasamihna fima janaina. Ya tawwab tub 'alaina waghfir lana wa liwalidina birahmatika ya arhamar rahimin. صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم فتح الله لنا فتوح المعارف وجعلنا من العابدين ان شاء الله يسوع جزيك الاخير شميت ورسول الحضور لنا الترسعين من اقتصادنا لكما كشو درس او محاضر
inshallah.